Muri umevalia maski. Cheki. Na mapenzi kababa vinoma sana tena zaidi. Kube ule usiku na kuambia diko kunoma za. Yaani diko kunoma sana. Sababu Muri amekuwa kihepa eti ya kwamba kwa sasa hivi hataki mtoto. Tutoto uaga tunatengenezwa hivi. Ndani ya tubo yake mama sasa. Kube orde kuna tunugu tutatu twenye tuko baba. Mani ni unyeke turathie kungethe. Eh Muri ya ni bere bere. Ah eri. Eta kuoke. Sawa sawa. Sasa kube orde hapa ututu tatu ni tuweje kumekishua ni kwamba kube tumeingia kule ndani na tunachukiana. Cheki venye tunaangaliana. Ngethe dogo kinyabere yako mani. Nike no ilo no guo kama no. Cheki. Sasa kamoja tu diko kenye kataweja kusurvive wapa. Ya. Cheki. Haka mazeka na tuaga tule tugine. Weso kana. Oh kana ere muni yulu. Eke. Ra. Kariko kuwa kadiangana. Sasa hapa manze ni aze mindio mnonzero. Wacha niyede nikiedaga. Kagua. Ndani. Sawa. Sasa shida ni kwamba mama already kweli amekuwa mjamzito papo hapo. Imagine. Kabisa kinyume na matarajio yake mwenzetu sababu ni maski imefanya akue na yani akue na haya mambo. Na tayari kube sasa hivi ashakuwa kube sasa ama kweli na zile maguvu za the maski yenyewe. Kube asubuhi aliivua. Aha. Noma kube sasa hapa kweli na wamekaokota. Kwake kike amejibebea mtoto wake maski wasiwe na habari. Hai Sulu. Liweruwaru wa subuhi kesho yake chunguza. Na ikawa ni kwamba kumbe kajua kuchomoza hapa.